tunataka viongozi wote wale wako hapa wapeleke mashinani. BBI ifuate mwenendo ya UN. Reach the farthest first na leave nobody behind. Hiyo ni Kiingereza tupu. Baka wa leo, mchungaji yoyote ambaye nachunga gamia, nachunga ngombe, ya mbuzi, wamefahamu kitu naitwa BBI. BBI ni nini? Hiyo ni kitu gani by the way? Boma yangu, bibi yangu, na imani yangu. Professor BBI. Kama una bibi bahati mbaya. Sasa BBI, atasaidia aje mimi na gamia yangu. Lazima nisikie kwa mkubwa wangu wapati. BBI. Read the document. Aspects of BBI, let it be through proper dialogue. Don't create enemies where they don't exist.